Haya, haya, tutulie. Aduanyo bamurega. Aduanyo bamurega. Mwadhani ya goshua. Onanide mwe kuyo wahu mwobada. Constituency yeta wanyari. Naneto wa Kenya. Daigwa jeshiti igenu woko. Dreru wa jeshiti igenu ni odo warere. Tigenu. Tigenu. Totigana nao. Tumenane nao. Tumenane na adoa ya mretu wa dynasty. Totigane nao. Ati ado ikumi maikare kori ya Nairobi makiri ya dhabudha. Mau wage noa kakoro raisi wago huko. Nemoge tekira maodomashio. Nenyo mwa matoma. Nenyo mwa matoma. Niaiga na hasra ha. Eki atuwa nena guoko. Niaiga na hasra. Harambe. Harambe. Sasa wacha nionge lugha ya taifa. Ama mnataka tuendele na ingine. Eh? Omothe daiga. Kaimotoe koina. Toine. Toine. Omothe daiga. Kere ora heaga. Komenana gwito gotige tomba. Asanta, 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 asanta. Toinerege, toinerege. Ekere u toine karubo ka wera neguo. Wera ne wera. Kaimotoi. Waishe benawa karamune wera. Toine. Wera ne wera. Ah, inyo mweshi na shiana itavai. Mweshi na shiana itavai. Kai motoe karuwe bokau. Toine rege. Toine rege. Wera ne wera. Ah. Eyo. Haya. Toine. Ah. Haya DJ, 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 DJ. DJ, DJ. Sasa wacha nionge lugha ya taifa. Sisi tunatembea Kenya nzima. Tukisema ya kwamba zamu ya hasla kukaa meza moja na tajiri imefika. Na mwyogea na jeshi eno yodhe ya hali. Aya ni adhulime na derugi dhuli. Na matia dagawana. Adoamu rangana iga marigire matia dagawana. Ate mwrea daraira inyue. Ate mwrea daraira. Mwrea da o. Mwrea da o. O. Diraigua. Mwrea da o. Kwa ugo goko neko waruto. Tuwari ugo toreda. Aya, sawa. Sasa, nikimalizia tu kwa sababu kuna wageni wengine. Nataka kusema hivi. Wakati wa kuunda na kurekebisha makosa yote ya taifa hii imefika. Sisi tunataka kufanya ushirika, ukuruba na watu wa hasla. Tuweze kuzungumza, tujadili vile ambavyo tunataka kupeleka nchi yetu mbele. Hadithi, hekaya za Abunuwasi zimepitwa na wakati. Safari hii tunataka sisi tuje kwenyu. Mutufanyishe interview na mtupitishe kama tunaweza tosha kazi ya kufanyia watu wa Mpeketoni. Sisi tunakuja na agenda. Agenda ya kuinua mtu mdogo awe pale juu. Tukikuja hapa Lamu, hatukuji kusema tibim tialala. Sisi tunakuja kusema huyu mkulima kona shamba yake anahitaji fertilizer. Huyu mkulima ambaye anafanya kazi yake na bidii anahitaji usalama asisumbuliwe. Si mimi nilikuwa hapa wakati Mpeketoni ilikuwa na shida. Si nilikuja nikafanya uchunguzi. Hiyo haitarudia tena kwa sababu Mkenya ana haki ya kuishi mahali anataka. Si ni kweli? Sasa mimi nataka tuungane pamoja na mimi ni mfano mzuri wa historia. Mimi nilizaliwa katika mazingara ya kishida.
Nikaenda shule kishida. Nikatafuta kazi kishida. Mpaka nimefika mahali ambapo niko. Na hata nilipokuwa pale Nyali, iko watu walisema eti mimi siwezi pambana na Joho. Sio tulimpiga tatu bila. Natokereki ya wera. Natokereki ya wera. Onahaha no mohore kura mwana haumoshi omowe pio. Na titoga, a poor man that you can also vote for and he becomes a leader in this country. Sini kweli? So sisi tumekuja. Tumekuja na kaulimbiu ya kuhakikisha ya kwamba hakuna mnyama bora zaidi ya mwingine. Wanyama wote ni sawa. Hakuna mambo ya kusema ati hawa wako hivi juu, hawa sijui nini. Sisi tunataka huyu awe kiongozi, huyu hatutaki. Sasa hivi mimi naona walianza na ile mchezo ati ya nobody can stop reggae. Si walisema nobody can stop reggae. Walisema nini? Nobody can stop reggae. Lakini walisahau ya kwamba remote ya kusimamisha reggae ilikuwa na wananchi wa Kenya. Tukasimamisha reggae. Siku hizi wanaenda wakicheza ile inaitwa One Love ya kujibembeleza roho reggae imesimamishwa. Na sisi tutasimamisha mambo yote ambayo haisaidii Mkenya wa kawaida. Tutahakikisha ya kwamba yale yanayojadiliwa ni mambo ambayo yatakuwa na umuhimu mkubwa kwa Mkenya wa kawaida. Tunataka kusikia mambo ya barabara, tunataka kusikia mambo ya miundo misingi, tunataka kusikia mambo ya afya bora, tunataka kusikia mambo ya kazi kwa vijana. Na mimi nasikia mzee alisema ati akipata urais atapatia vijana shilingi 6,000. Munaamini hiyo story? Sasa tulia tufanye hesabu pamoja. Tufanye hesabu pamoja. Atemorada moyo girishigana. 6,000 eti ndio mtapewa. Sasa tufanye hesabu. 6,000 hiyo ni kwa mwezi. Kwa siku ni siku ngapi? Wewe unada hoyo wewe roi magana mbili. Hata mtu ya mjengo anakula 600. Wewe upewe 200. Na walishindwa kulipa wazee. Wazee wanalipwa ngapi? 2,000. Walishindwa kulipa wazee na sasa wanasema eti tutapatia vijana shilingi 6,000. Hiyo ni karata na ni uongo. Na hiyo hatutakubali. Sisi tunataka kiongozi ambaye atafufua uchumi ili kijana kama wewe na mimi apate kazi na ajira ya kuweza kujisaidia na kujiendeleza. Adwago kone mure ya gamuma. Nemore ya gamuma. Ati nitangaze kidogo. Yani mnadhani mimi nimezeeka? Nitangaze. Na hii nitatangaza ni vile itatangazwa 2022 tarehe 8 August, sawa? Nitangaze. Muko tayari? Hii sauti nitakumbuka kweli? Haya, 2022 mwezi wa 8 tukiapisha Rais William Ruto tutatangaza hivi. Tega sikio. Tutasema hivi. Hatimaye rais aliyekuwa akisubiriwa kwa hamu na gamu ameapishwa rasmi. Haya yote yametendeka katika uwanja wa Kasarani. Mamia na maelfu ya watu waliweza kujumuika kushangilia William Ruto. DJ. Duru za kuaminika zinatuarifu kuwa Rais William Samoei Ruto ataanzisha ajenda yake ya kwanza mara moja na kuhakikisha vijana wamepata kazi. Niendelee ama nisiendelee? Nitoboe ama nitoboe? I love you all. Asante sana. Wapi makofi ya Mohamed Ali? Bas. Are you there? UDA, sasa,
kwa sababu ichama ni chama cha hasla. Ningependa nichukue